Kisi hoe. Kisi hoe. Your Excellency, karibu. Karibu, hii mradi, najua kwamba umeusukuma. Nilipoingia kwa ofisi, nilikuja nikaketi na wewe. Ukanambia unaenda Ethiopia kwa Abadea. Kuhakikisha kwamba hawa watu wamepeana pesa. Nataka nishukuru kwamba, finally, umehakikisha pesa imekuja. Na huu Mungu anaitwa Theuri. Theuri umepewa. Hapo unapoangalia hapo Your Excellency ni the speaker's residence. Na hapa tunajenga pia headquarters. Theuri, we have 18 months. Kwa sababu is 500 million na hii is 18 months. Tunaomba, huyu Theuri Your Excellency, wewe peke yake ndio utasukuma yeye. Nitasukuma yeye mbaya sana. Kwa hivyo ni kukimbizana. Your Excellency, we want to thank you kwa sababu umekuja, lakini watu wetu hapa kansa Kisii, nataka nikwambie, nikiuliza wabunge wako hapa, yale matanga ambayo yanafanyika tuweke tu siku mbili, siku ya Alhamisi na Ijumaa. At least in every ward there is 5 funerals. If you calculate times 45 is 200 and what? Something. 200 and something times 2 kwa mwezi. Kwa hivyo ni 400, karibu watu 1000 chini 500 wanakufa. We must think about it. Hapa tuko na madaktari wazuri. Hii KTRH imeamka, ilikuwa imelala. We can assure you Excellence, tunataka tufanye pamoja kazi. Mwisho,